Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza hii mikate milaini na mepesi inayoitwa roti kutoka visiwa vya Caribbean. Na mimi nimetumia hapo unga wa ngano vikombe 4 na nimetumia baking powder vijiko 2 vya chai. Kwa hivyo kwa kila kikombe kimoja ni nusu kijiko cha chai cha baking powder, na chumvi nimetumia kijiko 1.5, lakini chumvi ni kitu ambacho mwenyewe utazidisha au kupunguza utakavyopenda. Tachanganya vizuri kuhakikisha kama viungo vangu vote vimechanganyika sawa sawa, na pia na kikombe kingine cha unga ambao nitatumia wakati wa kusukuma, na mafuta hapo ambayo yana Crisco, lakini sio lazima kuweka Crisco, lakini pia unaweza kutumia mafuta pekee au samli pekee. Unaweza kuchanganya mafuta na samli. Mimi nilikuwa na Crisco imebakia, ndio maana nimechanganya. Na kwa maji nimeanza na kikombe 1.5 cha maji ya kawaida, sio ya baridi wala sio ya vuguvugu wala sio ya moto, ni maji ya kawaida tu. Nitaanza kuchanganya hapo kidogo kidogo, na kama unayo stand mixer unaweza kutumia stand mixer kukanda unga huu, lakini mimi huwa napenda kutumia mikono kwa sababu napata kuhisi ulaini na vipi unga unanata unavyotakiwa. Na unga huu unatakiwa uwe unanata sana na uwe mlaini, ndio utafanya roti zako ziwe laini. Kwa hivyo mimi nitaendelea kwa mkono hapo. Na kama nilivyosema nimeanza na kikombe 1.5 na nikaongeza tena, sikufikisha vikombe 2. Na unaweza kutumia zaidi, unaweza kutumia kidogo kushinda nilivyotumia mimi, au unaweza kutumia kipimo nilichotumia mimi. Usishughulike sana na vipimo, muhimu ni kupata unga unavyotakiwa, kwa sababu unga uko tofauti, mengine ni mepesi na mengine ni mizito. Kwa hivyo vipimo vitakuwa vinatofautiana vya maji. Okay, kwa hivyo hapo nimeongeza maji na tutaendelea kukanda. Na hivi ndio unavyotakiwa uwe umaji unanata, na utakupa tabu kidogo kukanda, lakini unaweza kutumia mafuta kidogo kwenye mikono yako ukaendelea. Mimi sikutumia mafuta, niliendelea kukanda hivyo hivyo kiasi muda wa dakika 5 mpaka 7. Na unga huu haukandwi sana, unataka ukande tu kiasi ile ushikane vizuri, kwa sababu unga ukiukanda sana unafanya gluten, na gluten inafanya mikate migumu au kuvutika. Kwa hivyo mimi unga wangu hapo karibu nimefikia nilivyotaka kama hivyo. Unaona bado unanata. Alafu nimeweka mafuta hapo kwenye bakuli langu. Alafu taufunika tuache upumzike kiasi dakika 15 mpaka 20. Baada ya dakika 20, sasa hivi tuko tayari kukata. Na kwa recipe hii unaweza kupata roti 10 au 9 au 8, lakini kwangu mimi ilikuwa rahisi kufanya 8. Na pia unaweza kufanya madonge alafu ukauacha ukapumzika, sio lazima kufanya kama nilivyofanya mimi. Na recipe hii nimepata kwa chef mmoja wa Kijamaika anaitwa Chef Maurice. Nitakuwekeni link yake ya video, muangalie. Nimebadilisha kidogo lakini sio sana. Kwa hivyo hapo tutafanya madonge yetu, alafu utaweka pembeni mpaka tumalize. Na hakikisha pia wakati unafanya madonge kama hivi unga wako umefunika ili usiwe mkavu. Tukisha kumaliza hapo nimefunika kiasi dakika 10 hivi. Alafu baada ya dakika 10 sasa hivi tuko tayari kuanza tabaka. Na kwa wale ambao wanafanya chapati zetu za kinyumbani, mtaona kama kufanya tabaka ni sawa sawa kama tunavyofanya tabaka zetu sisi za kinyumbani, hazina tofauti kubwa. Kwa hivyo hapo tasukuma, na wakati huu usishughulike na shape, umbo wala size. Unaweza kufanya umbo lolote, yani sio lazima liwe la duara sawa sawa. Na pia unaweza kufanya kama size kubwa, yani mwepesi zaidi, au kama nilivyofanya mimi, haina tabu. Okay? Sasa hivi tukishakumaliza hapo, utaweka, ngoja nisogeze kidogo mpate kuona vizuri.
utaweka mafuta, unaweza kutumia kijiko, sio lazima brush, lakini mafuta kidogo sana, sio mengi, ni kiasi tu kama hivi. Alafu utamwagilia unga juu. Huu unga ndo unasaidia zile tabaka zitoke vizuri. Alafu utakata hapo. Kisha kukata utazungusha hivi kufanya cone. Sijui cone kwa Kiswahili inaitwa nini. Alafu hii sehemu ya mwisho utaivuta kama hivi, utaitia kwenye cone huku chini kukubwa. Alafu utageuza upande wa pili, utashindilia kama hivyo. Ngoja tufanye mwingine ili mfahamu zaidi. Utapaka mafuta kama kawaida. Alafu unga. Alafu utakata. Kwa wale waliokuwa wamezoea kupika chapati, hichi ni kitu cha kawaida tu. Alafu tazungusha hivyo. Alafu utavuta hii sehemu ya mwisho, utaipachika huku juu, alafu utageuza juu chini, utashindilia hii kama hivyo. Kwa hivyo mimi taendelea kutengeneza kumaliza mikate yangu mingine. Alafu nilipomaliza nimefunika, nimeweka kiasi dakika 20, unaweza mpaka 30 hata masaa ukiwa na muda mpaka wakati wa kupika. Sasa hivi tuko tayari kusukuma chapati zetu, na kama kawaida utahitaji unga hapo chini. Na mimi na familia yangu tumeamua tufanye vyakula va dunia nzima, ni kila nchi tutajaribu. Kwa hivyo chakula chetu cha mwanzo kilikuwa kiwe A, tumeanza C. Kwa hivyo tumefanya Caribbean, na kwa wale mliokuwa hamunifuati Instagram, ningependa mngenifuata Instagram kwa sababu kuna baadhi ya mapishi nafanya zile short videos natoa Instagram, na nimefanya mchuzi wa Kicaribbean na wali wa Kicaribbean, na sasa hivi tunafanya mikate ya Kicaribbean. Okay, na tumeshasukuma kama hivyo, na mkate huu unatakiwa uwe mwepesi, na mimi nimefanya wembamba hivi, lakini unaweza kufanya wembamba zaidi kama utaweza. Na chuma changu hapo kiko tayari, na chuma changu sio kizito, yani kiko sawa sawa katikati, na moto uko katikati, sio mkubwa sana wala si mdogo sana. Kwa hivyo hapo utaanza kuweka mafuta, utapaka mafuta hapo kidogo, lakini utahakikisha mkate wote una mafuta. Utapika upande mmoja kiasi dakika 2 hivi mpaka 3. Baada hapo utageuza. Utageuza upande wa pili. Alafu utaweka mafuta tena. Mafuta ni kidogo sana kwa sababu utakuwa unafanya mara nyingi, kwa hivyo hutaki kuweka mafuta mengi, na haya mafuta ndio yanasaidia hii mikate isiwe mikavu na iwe milaini. Okay, kwa hivyo baada dakika 2 hivi mpaka 3 utageuza pia upande huu. Tutaacha ujipike tena kiasi dakika 2, alafu utapaka tena mafuta. Kwa hivyo utapaka mafuta kiasi mara 4, na kupika utapika kiasi mara 6 hivi, mara 5 mpaka 6, mpaka uhisi mkate wako umeiva, lakini pia usipate rangi sana. Wanasema ukiwa na rangi unakuwa mgumu. Kwa hivyo tutageuza tena hapo, tutaendelea kupika. Naona? Na hii mikate mizuri, unaweza kulia michuzi, unaweza kulia chai, chochote utakachopenda. Kwa hivyo mkate mnaoona tayari, na wakati bado umoto kunja roti yako kama hivi, ndio wanasema inakuwa fluffy. Na kweli ilikuwa fluffy, mpaka siku ya pili ilikuwa mizuri. Kwa hivyo mimi nimeendelea kupika, na sasa hivi niko mkate wangu wa mwisho kama hivyo. Na msisahau kupita description box mkachukua viungo na vipimo vote. Unaona mikate mizuri inakunjika vizuri, na yani mitamu, tumeipenda sana. Na asanteni sana kwa kuwa nami, na washukuru kwa support, na nawatakia siku njema. Kwa hivyo sasa hivi tuangalie mikate yetu, tabaka zilikuwa vipi. Ni laini, yani tabaka ndogo ndogo, na ni nyepesi kama mnavyoona. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.